السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हम में से कौन नहीं जानता कि मुसलमानों पर नमाज फर्ज है. Bismillahirrahmanirrahim. Alifa mtukufu Ayyadahullah Ta'ala min al-aziz anasema kwamba ni nani miongoni mwetu ambaye hajui kwamba swala imefaradhishwa juu ya Waislamu. Ndani ya Qur'ani tukufu sehemu chungu mzima umuhimu wa swala imeelezwa katika njia mbalimbali, na kwa kufanya hivi Mungu ametukumbusha kuhusu swala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema swala ni kiini cha ibada, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema hata mpaka hapa kuacha swala inampeleka mwanadamu karibu na ukafiri na ushirikina. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kueleza umuhimu wa swala alisema siku ya kiyama kwanza kabisa kitu kitakachoulizwa ni swala, yani amali itakayoulizwa ni swala ya mtu. Ikiwa hesabu hii inaenda sawa na vizuri, basi yule mtu amefaulu na ameokoka. Pengine yeye atakuwa hasarani. Kisha kwa ajili ya kuwalazimisha watoto wawe pia waswaliaji, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema mtoto anapofika katika umri wa miaka 7 basi muanze kumkumbusha mtoto kuhusu swala, na anapofika umri wa miaka 10 basi wakati ule kwa ajili ya kumlazimisha yule mtoto kwamba aswali swala. Basi katika hali hii ikiwa mnalazimika muadhibu. Ikiwa wazazi wenyewe si waswaliaji, hawaswali swala, namna gani wanaweza kuwahimiza na kuambia watoto waswali swala? Au watoto katika mikutano mbalimbali wakisikia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuhusu swala, lakini nyumbani wanashuhudia wazazi wao si waswaliaji, basi wale watoto watapata athari gani katika hali hii? Bila shaka watoto wa wazazi wa aina hii watadhani kwamba amri hii haina umuhimu wake, bali wao kwa kudharau amri hii na kwa kufanya hivi, yani kwa kudharau amri hii, yeye yule mtoto
ataona kwamba amri yoyote ya islam haina umuhimu wake, tukifanya au hatufanyi haileti madhara. Hazuru anasema kwamba watu wa aina hii sawa na kauli ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wao wenyewe wanakuwa watu wenye kupata hasara, vile vile wanatia watoto wao pia katika hasara na wanafukuza watoto wao pamoja na wale wanapata hasara kwa ajili ya kupata tamaa za dunia, kwa ajili ya maendeleo ya watoto ya dunia. Wao wazazi wanasema sana na wanafikiria sana, lakini kitu kinachotakiwa kifikiriwe sana wazazi hawajali kuhusu kile kitu. Kisha kwa ajili ya mwaminio si hii tu kwamba aswali swala na awe mswaliaji, na kwa sababu ya swala uchafu wake unaondoka, kama mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoa mfano moja kwamba, je, mnaona ikiwa mbele ya nyumba ya mtu kuna bahari inapita na yule mtu anaoga ndani ya bahari ile mara 5, je, uchafu utabaki juu ya mwili wake? Sahaba wakasema kwamba haiwezekani. Bila shaka mtu akioga mara 5 uchafu haiwezi kubaki juu ya mwili wake. Kwa kusikia hii mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema kwamba hii ndiyo ni mfano wa swala 5. Mwenyezi Mungu kwa kupitia swala anasamehe dhambi na vile vile anaondoa makosa na udhaifu unapatikana ndani ya mwanadamu. Anayeswali swala 5 juu ya roho yake uchafu wowote haubaki. Basi hii ndiyo ni umuhimu wa swala ulioelezwa na mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kwa mfano huu mzuri. Lakini kama nilivyosema kwamba Mungu hakusema kwamba sisi tusali swala tu, bali waumini hasa kwa ajili ya kuondoa uchafu huu Mwenyezi Mungu amewaongoza zaidi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema, mtu ambaye alitawadha huko nyumbani kisha yeye anaelekea msikitini ili aswali swala iliyofaradhishwa, wakati anapoelekea msikitini, hatua yoyote atakayochukua, katika kila hatua dhambi yake moja itasamehewa, na katika hatua yake pili daraja yake itapandishwa. Yani kila hatua anayochukua wakati wa kwenda msikitini, yeye atapata thawabu yake. Kisha wakati mwingine mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alieleza umuhimu wa swala kwa jamaa hivi, akasema, je, nisiwaambieni jambo kwalo Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi, anafuta dhambi zote na anapandisha madaraja ya mtu? Masahaba ridwanullah alaihim ambao kila wakati walikuwa wakisubiri na wakati gani sisi tupate nafasi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, tupate nafasi hii kisha sisi tumridhishe Mwenyezi Mungu na tupate ukaribu naye, na sisi tuende mbali na madhambi zetu. Wale masahaba wakasema, ewe mtume sallallahu alaihi wa sallam, lazima tuambie. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, ikiwa mtu hapendi lakini katika hali hii pia anatawadha vizuri, kisha anakuja msikitini kwa mbali sana na kisha kusubiri swala baada ya kuswali swala moja, hii ni tabia ambayo inampeleka mwanadamu mbali na dhambi zake. Akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, si hii tu kwamba hii ni njia moja ya ribat, yani ni sawa sawa na kufunga farasi mpakani ili mdui asiweze kushambulia. Kama nchi zinatengeneza nyumba mpakani kwa ajili ya kulinda, hivyo ndivyo ni swala mpakani. Kwa nini sisi tunajenga nyumba za ulinzi? Tunajenga kwa sababu ya hii, au kwa lengo hili kwamba sisi tulinde nchi yetu, ili sisi tuweze
kujisalimisha katika mashambulio ya shetani, सबसे बड़ा खतरा na ikiwa mdui anashambulia basi sisi tuwe tayari kumjibu shambulio lake. basi mwaminio जिसके से बचने के लिए छावनी कायम करने की जरूरत है। वो खतरा hatari kubwa kwayo anatakiwa ajisalimishe, शाद का खतरा na kwa ajili ya kujisalimika katika hatari ile, na ni hatari ya shetani, na vile vile ni hatari ya tamaa za dunia ambayo shetani inatia mioyoni mwa mwanadamu. Kwa kupitia tamaa hizi shetani anashambulia. basi kwa ajili ya kuepukana na hali hii, Mungu amesema kwamba kuna nyumba ya ulinzi ambayo ni swala ya jamaa, na hii itatusaidia, itatuokoa katika mashambulio ya shetani, na kwa sababu ya hii mtu ataepukana na dhambi, na vile vile kwa sababu ya hii ataelekea kwenye wema. इसके बारे में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। vile vile katika swala मसीह अलैहिस्सलाम inayoswaliwa kwa jamaa ina thawabu mara 27 kuliko swala inayoswaliwa peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi katika hadithi yake. Sayyidina alayhi salatu wasalam kwa kueleza umuhimu wa swala kwa jamaa anasema, जो ज्यादा सवाब रखा है इसमें यही गरज है कि इबादत पैदा होती है और फिर katika swala kwa jamaa thawabu kubwa iliyowekwa, sababu yake, lengo lake ni hili kwamba umoja upatikane, पाँव भी मुसावी हों, na kisha पाँव भी जो सीधे साथ Mwenyezi Mungu amesema kwamba tuimarishe umoja kiasi hiki kwamba wakati wa kuswali swala miguu yetu pia inatakiwa iwe sawasawa na mguu wa mtu mwingine ambaye amesimama karibu nasi wakati wa swala. इससे मतलब ये है कि गोया एक ही इंसान का हुक्म रखें, Na vile vile inatakiwa safu pia iwe इंसान की तरह बन जाएंगे, यानी पैदा होगी। iwe straight, kama inaonekana kwamba watu wote ni kitu kimoja, na ikiwa safu ni straight itaonekana kwamba watu wote wamekuwa kitu kimoja, na athari ya mtu mmoja itaingia katika mtu mwingine. kwa sababu ya hii सब एक सफ में खड़े होंगे, अमीर भी गरीब भी, amesema बाज बातें बाज लोगों के दिमागों में खुद ही mfarakano ambao unaweza tofauti ambayo inaweza kuleta mfarakano tofauti ile haitapatikana. watu wote watakaposimama katika safu moja, wawe maskini au matajiri, na wao wakisimama katika safu moja, basi wao hawatakuwa na mfarakano, na hii inapatikana kwa kupitia swala kwa jamaa. Na amesema Mtume Sayyidina alayhi salatu wasalam kwamba mwanadamu amepewa athari ya kupata athari kutoka kwa mtu mwingine. Kwa mfano, mtu mmoja ni mwema sana, ni mcha Mungu, mtu mwingine ambaye amesimama karibu naye, yeye atapata athari kutoka katika uchamungu wake. Basi kwa ajili ya kupata athari ya wema, swala kwa jamaa inatufaidi sana. जो अल्लाह ताला उम्मत में पैदा करना चाहता है, वहाँ Basi kwa swala kwa jamaa ikiwa inatupatia umoja ambayo Mwenyezi Mungu anataka kuimarisha ndani ya waaminio. Pamoja na hii, kwa sababu ya swala kwa jamaa tunapata athari ya wema ya watu wengine. Wakati watu wote wanasimama katika safu moja ambao wanafanya wema, na vile vile watu ambao ni dhaifu katika wema katika safu moja, basi wale ambao ni dhaifu katika wema, wao watapata athari ya watu ambao ni wacha Mungu. Wao pia watapata hamu na nguvu ya kuongeza uchamungu wao na utakasa wao. इस जमाने में Na wakati अल्लाह ताला ने हजरत imani inapoimarika hivi, katika hali hii nguvu anakosa, shetani anakosa nguvu yake. Katika zama hizi Mwenyezi Mungu alimtuma mtumishi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ये दावा करें alituelimisha kuhusu ibada, maana ya ibada ni nini na namna gani tunaweza kuswali. Basi ikiwa upande mmoja sisi tunadai sisi kwa ajili ya kuboresha hali yetu ya kiroho हमारे tumempokea
mtumishi wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni masihi aliyeahidiwa, na upande mwingine कमजोरी हो, बुनियादी जो vitendo vyetu उसमें कमजोरी हो, उस चीज में कमजोरी हो, na katika kutimiza amri za Mwenyezi Mungu udhaifu unapatikana. Udhaifu unapatikana ndani ya lengo la kuumbwa kwetu. कम अज कम मयार अल्लाह ताला ने कर फरमाया है, तो हम किस Udhaifu unapatikana katika रूहानी हालत की तरक्की kitu ambacho Mwenyezi Mungu amesema kwamba ni alama ya mwaminio. Katika hali hii, namna gani tunaweza kudai kwamba sisi kwa ajili ya maendeleo yetu ya kiroho na kwa ajili ya kufuata amri za Mwenyezi Mungu, कि कुरान करीम में भी kwa kukubali amri ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tulimpokea Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Hazur anasema kama nilivyosema hapo awali, ndani ya Qur'an tukufu pia Mwenyezi Mungu ameeleza umuhimu wa swala tano, नमाजें तो हर अहमदी के लिए जरूरी है। na hadithi za mtume sallallahu alaihi wa sallam pia ni wazi sana, na वसल्लम ने chache nilieleza hapa. इसकी अहमियत बयान फरमाई है। Kwa hivyo swala ni muhimu kwa ajili ya wanajumuiya, lakini pamoja na hii, kama alivyoeleza mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam umuhimu wa swala kwa jamaa, kila mwenye akili na balehe mwanamume analazimika kuswali swala kwa jamaa. बेशक Lakini kuhusu hii मोमिन पर tunaona kwamba watu wengi hawazingatii na bado udhaifu unapatikana na uvivu unapatikana. Bila shaka swala imelazimishwa kwa ajili ya mwaminio. Mwaminio mwenyewe anatakiwa azingatie amri hii na afuate amri hii, lakini katika jumuiya sisi tuna nidhamu. Nidhamu ile pia inatakiwa iendelee kukumbusha kuhusu swala, na nidhamu ile inatakiwa iendelee kueleza umuhimu wake na uhakika wake. Mimi mara kwa mara katika hutuba zangu nakumbusha kuhusu swala, na kwa njia mbalimbali nakumbusha kuhusu swala, lakini kusambaza amri ile au kazi ile ni kazi ya wabashiri, na vile vile ni kazi ya nidhamu ya jumuiya, kwamba wao wakumbushe wanajumuiya kuhusu swala होने का हक उस वक्त अदा कर सकेंगे na mujaribu kuwafikishia wanajumuiya ujumbe wa umuhimu wa swala mara kwa mara, na muambie kwamba tunaweza kutimiza kuwa wanajumuiya katika hali hii wakati sisi tutaswali swala tano na tutapata ladha kwa kupitia swala hizi tano. Wakati tutakapoanza kupata ladha kwa kupitia swala hizi tano, katika hali hii mtu mwenyewe anaanza kuswali swala tano bila kukosa. Basi kama nilivyosema kwamba kuhusu hii upande huu kila mwanajumuiya anatakiwa azingatie na afikirie namna gani ataswali, tena swala ambayo inaweza kutupatia ladha na raha. Hazur anasema kwamba Sayyidina alayhi salatu wasalam kwa kutukumbusha kuhusu umuhimu wa kuswali swala, namna gani tunaweza kupata ladha na raha katika swala zetu, alisema naona. Hazur anatoa mfano kwamba naona kwamba mtu mlevi wakati yeye haoni ladha katika ulevi wake, basi yeye anaendelea kukunywa pombe bila kuacha ili apate ulevi, mpaka yeye anaanza kusikia ladha na analewa. Azur anasema kwamba mtu mwenye akili anaweza kupata faida kutoka katika faida hii, katika mfano huu, na namna gani anaweza kupata faida kutoka katika mfano huu, namna gani anaweza kuboresha hali yake ya kiroho. Ni hivi kwamba yeye aendelee kuswali swala bila kukosa, na yeye asiache swala hata mara moja,
amesema hata aendelee kusali swala hata aanze kusikia ladha katika swala zake. Kama yule mlevi anakuwa na lengo fulani na anakunywa kwa ajili ya kupata lengo lake, yaani wakati anapokunywa pombe yeye anakuwa na lengo fulani na anataka kufika kipimo fulani, basi kwa ajili ile anaendelea kunywa pombe. Hivyo ndivyo mtu mwaminio yeye pia anatakiwa awe na lengo lake, na kwalo afanye juhudi sana na afanye juhudi hii katika swala zake. Akifanya juhudi hivi na akiendelea kuswali swala bila kukosa, ndipo atapata ladha na raha. Anasema Sayyidina alayhi salatu wasalam, yeye awe na lengo hili kwamba kwa kutumia uwezo wake wote apate ladha katika sala yake. Yani wakati anaposwali swala awe na lengo moyoni mwake na fikira zake zote na uwezo wake wote atumie kwa ajili ya hii kwamba atapata ladha katika swala yake. Na kwa ajili ya hii anatakiwa aboreshe uwezo wake na nia ya kuboresha hali hii. Atakapofanya hivi basi atapata ladha. Kisha anasema kwa imani halisi na kwa shauku sana, kama yule mlevi ambaye alikuwa na hamu ya kupata lengo lake, mtu mwaminio pia atapata lengo lake. Lazima yeye pia atapata ladha katika swala. Yani yeye atakapokosa utulivu, ikiwa hapati ladha na raha katika swala yake, na mara kwa mara analia mbele ya Mwenyezi Mungu ili apate raha na ladha, katika hali hii hatimaye yule mtu atapata ladha na raha katika swala zake. Basi bila kukosa na bila kuchoka, tunatakiwa tufanye juhudi ya kupata ladha na raha katika swala zetu. Hatimaye moyo unaanza kupata raha. Sayyidina alayhi salatu wasalam alisema kwamba Mwenyezi Mungu anasema swala inatuzuia katika maovu na dhambi. Lakini licha ya kuwa na hali hii, watu hata wanauliza swali pia kwamba ingawa watu wanaswali swala lakini wanafanya maovu, wanafanya dhambi. Jibu lake ni hili. Sayyidina alayhi salatu wasallam anasema jibu lake ni hili kwamba kwa roho safi na kwa nia safi hawaswali swala, na kwa moyo wote hawaswali swala, bali wanaswali swala kwa sababu wamezoea kusali swala na wanaswali swala haraka haraka. Hazuru anasema basi tunatakiwa tukumbuke Mwenyezi Mungu anasema swala inatuzuia katika maovu. Basi hii ni kweli, hakuna shaka ndani yake. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayawezi kuwa uongo. Wale watu ambao ingawa wanaswali swala lakini wanaendelea kufanya maovu, basi swala zao ni swala za kidhahiri, si hawaelewi roho ya swala. Basi jambo hili ni lenye kufikiria sana. Kila mmoja wetu anatakiwa achunguze hali yake, yeye amesimama wapi. Ikiwa sisi tunapata ladha na raha katika swala zetu, au ikiwa sisi tunakuwa na nia halisi kwamba lazima nitapata raha na ladha katika swala, katika hali hii namna gani inaweza kutokea kwamba mtu asiswali swala 5 bila kukosa? Lazima mtu anaposwali swala bila kukosa anapata hali ya raha na ladha. Mtu anapokuwa katika shida na dhiki, tunaona kwamba watu wengi wanaanza kuswali swala na wanaanza kulia. Hata wakati wa kutembea pia wanafanya maombi na wanamwelekea Mwenyezi Mungu. Vile vile wanazingatia ibada pia katika hali ile.
kwa sababu wao wanakuwa na wazo moyoni mwao, kwa sababu ya wazo ile wanaendelea kufanya ibada na wanaendelea kufanya maombi. मुश्किलात से निकल जाएं तो फिर lakini tamaa zao zinapokwisha, zinapotimizwa, wanapotoka nje katika shida, wanapoondolewa shida, katika hali hii wapo wengi ambao इस्लाम ने फरमाया wanakuwa wavivu katika maombi yao. अपने सामने ये टारगेट रखना, basi kama alivyosema sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam kwamba sisi tunatakiwa tuendelee kufanya juhudi kila wakati na tuwe na lengo mbele yetu, iwe hali ya dhiki au faraja, katika raha au katika shida. Katika hali zote sisi tufanye juhudi ya kupata raha ile na ladha ile inayopatikana ndani ya swala na ambayo inatupatia hali ya ulevi katika swala zetu. भी जो है वो भी दर्द पैदा करने वाले होने चाहिए। Tena si hii hali iwe hali ya mwaminio binafsi tu, bali mwaminio anatakiwa afikirie, awe na fikira kwa sababu ya hali inapatikana katika jamii. हर तरफ से अफराद जमात के Na mtu anapoona hali mbaya katika jamii, basi anafanya maombi kwa moyo sana. Katika Pakistan hali ya jumuiya ya jumuiya ni kwamba upande zote jumuiya wanashambuliwa na maadui, wanaonyesha bugudha yao na husuda yao, मुखालफतों में बढ़ते चले जा रहे हैं। na mamulna kwa sababu ya kueneza mawazo mabaya katika jumuiya watu ambao walikuwa marafiki wa jumuiya, wao pia wanaendelea kuzidi katika uadui na upinzani. अहमदी को जहाँ Kwa kawaida pia tukiona nchi ya Pakistan dhuluma imeenea sana pale. Katika hali hii को आबाद करने की तरफ katika nchi ya Pakistan kila mwanajumuiya anatakiwa aswali swala yenye raha na ladha. Pamoja na hii kila mwanajumuiya anatakiwa aimarishe misikiti pia. के तादाद Hivi karibuni kutoka Khudamul Ahmadi wa Pakistan में हमने ये कामयाबी हासिल nilipata taarifa ya kufuata maamuzi ya shura. Iliandikwa katika taarifa ile kwamba upande wa tarbia sisi tumepata ufaulu kadhaa na kadhaa. Hazur anasema ni sawa, hii ni nzuri. इन तरबियती अमूर की बहुत सी बातों में से Wameanza kupiga hatua upande wa maendeleo. कि मेरा खुतबा जुमा सुनने की तरफ इतने हजार खुदा की तवज्जो करनी। Katika mambo mengi ya tarbiyat ilikuwa jambo moja hili pia, वो ये kwamba Khudamul Ahmadiyya maelfu kadhaa wameanza kusikiliza hutuba yangu, lakini jambo lililonitia katika fikira ni hii तकरीबन तीसरा हिस्सा थे या इससे थोड़ा सा ज्यादा थे। wale ambao wanaswali swala kwa jamaa, idadi yao ilikuwa ndogo 3% kuliko wale wanaosikiliza hutuba zangu, ऐसा खुतबा सुनने au idadi ilikuwa kubwa kidogo. जिससे हमारी तवज्जो भी अल्लाह Kwa hiyo wale wanaoswali swala idadi yao ilikuwa ndogo kuliko wale wanaosikiliza hutuba. Huzuri anasema kwamba kuna faida gani ya kusikiliza hutuba ambayo kwa kusikiliza hutuba sisi hatumwelekei Mwenyezi Mungu na wala hatukumbuki lengo la maisha letu. Hazur anasema kama nilivyosema kwamba kila mara baada ya Ijumaa 2 au 3 mimi nazungumza kuhusu umuhimu wa swala katika hutuba zangu. Ikiwa athari yake haipatikani au haitapatikana, के बाद भी haina haja wala faida ya kujaza idadi tu ya wanajumuiya. Hazur anasema hali inayopatikana katika nchi ya Pakistan, kwa kuwa na hali hii, ikiwa wanajumuiya hawamwelekei Mwenyezi Mungu, basi watamwelekea namna gani au lini? Je, sisi tunamjetaka kumjaribu Mwenyezi Mungu kwamba sisi hatutabadilisha hali yetu? Au hii ni kazi ya Mungu kwamba yeye abadilishe hali yetu, sisi hatutabadilisha hali yetu? Ikiwa sisi tunaendelea na hali hii, basi hatuna haki ya kuleta malalamiko dhidi ya Mwenyezi Mungu.
mungu hakusema hata sehemu moja kwamba ninyi mwendelee kufanya yoyote mnayopenda, mutimize haki zangu au msitimize haki zangu, basi nyinyi mmepokea sinam alah salatu wassalam, basi mimi nitawapatieni ushindi na ufaulu. Hakusema hivi hata mara moja, bali kwa ajili ya kupata ufaulu tunatakiwa tufanye hali yetu iwe sawa na ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Hazuru anasema, nimeeleza hapa taarifa ya ripoti ya Khudam kwamba hii sababu yake mradi wake si hii tu kwamba udhaifu huu inapatikana ndani ya Khudam, bali Ansar pia wanao udhaifu huu. Basi kila mwanajumuiya wa Pakistan anatakiwa azingatie jambo hili vizuri. Hazuru anasema ufaulu hautapatikana kwa kulala, ufaulu hautapatikana kwa kutokujali majukumu yetu, bali ufaulu utapatikana kwa kujenga nyumba za ulinzi mpakani na kwa kufuga farasi mpakani. Wale watu ambao wamehama kutoka Pakistan au kwa kawaida katika jumuiya nzima, iwe hapa au katika nchi zingine, hali yao pia ni aina hii. Hatuwezi kusema kwamba hawa baada ya kuhamia hapa wamekuwa wasaliaji sana, bali hali hii inapatikana kila mahali. Kwa hiyo mkichunguza hali ya jumuiya mtakuta udhaifu mkubwa sana katika swala. Ikiwa kila tanzim inachunguza hali yake katika kila nchi, matokeo wataona wenyewe mbele yao. Lakini wanajumuiya waliohamia hapa au nchi zingine kutoka nje ya Pakistan, wao wanatakiwa wawe waangalifu zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwajalia fadhila. Basi wao wanatakiwa wafikiri namna gani wanaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika jumuiya kadhaa mahudhurio yanakuwa mazuri wakati wa swala, lakini hata katika hali hii pia wapo wengine ambao wanakosa swala. Wapo wengi ambao hawaswali hata swala, wanakosa swala, hawaswali kabisa. Sababu yake kama niliyosema ni hii: nidhamu haikumbushi kuhusu jambo hili vizuri, na nidhamu pia imeanza kulenga malengo mengine. Kwanza, kila mmoja hasikilizi hutuba yangu. Kusema kwamba watu wote wanasikiliza hutuba si sahihi, hata kama wao wanasikiliza hutuba zangu. Hata katika hali hii pia kuwakumbusha wanajumuiya kuhusu majukumu yao ni kazi ya nidhamu. Ndiyo maana nidhamu ilianzishwa ili watu waendelee kuzingatia malezi yao. Hivi karibuni nilikutana na majlisi amala wa jumuiya, na sadr sahib akaniambia kwamba tangu nimechaguliwa kuwa sadr nimezingatia sana nidhamu ya mchango, na sasa sisi tunaimarika sana katika nidhamu hii na tunapata maendeleo sana. Huzuri anasema ni sawa, umefanya juhudi kwa ajili ya kuboresha jambo hili, lakini kitu ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya maaminio na ni fardh, yani ni swala, kwa ajili ya jambo lile umefanya juhudi gani? Kuhusu hii yeye alikaa kimya, hakunijibu. Ingawa nilipouliza kuhusu mahudhurio ya fajr na isha, idadi niliyoambiwa ilikuwa nzuri, lakini katika kazi hii nidhamu haikufanya juhudi yoyote. Ikiwa sisi tunapata wasaliaji ambao wanapata ladha na raha, basi katika hali hii nidhamu ya mchango itaboreka yenyewe, kwa sababu ya kuimarika kwa uchamungu mtu anazingatia mchango wa nidhamu ya mchango pia. Tena si hii tu, kwali umuri ama na mambo ya kadhaa pia yatarekebishwa na yatarekebika. Hata idara zingine pia zitaanza kufanya kazi ikiwa wote wanaanza kusali swala vizuri. Na siku hizi si Pakistan peke yake, bali hali ya dunia kwa kawaida imekuwa ya aina hii, kwamba hatari ya vita inaendelea kuzidi siku hadi siku. Hata serikali mbalimbali pia imeanza kueleza kuhusu hatari hii.
na imeanza kufanya maandalizi kuhusu hatari hii. Katika hali hii ni kinga cha Mwenyezi Mungu ambacho kitatusalimisha, kitachookoa. Watu wengi wananiandikia kwamba vita ikianza tutafanya nini katika hali ile, na wajibu hivi kwamba ikiwa ninyi mnataka kusalimika katika hatari hizi, basi katika hali kama alivyosema Sayyidina alayhi salatu wassalam, nyinyi mumpende Mwenyezi Mungu, na mnaweza kumpenda Mwenyezi Mungu kwa njia hii tu kwamba muswali swala na mufanye ibada yake sawa na amri yake, na mujaribu kupata ladha katika ibada na swala. Watu wengi baada ya kuhamia katika nchi hizi kwa kuona starehe ya dunia wanamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa na maoni yao ni kwamba wao wamepata starehe hii kwa sababu ya maendeleo ya nchi hizi, na wanapata wazo hili hawa watu ni wenye maendeleo sana, hawafanyi ibada yoyote, lakini ikakuwa na hali hii wanapata maendeleo sana. Bila kuswali swala, bila kufanya ibada, wanapata maendeleo, na kisha wanafikiria kwamba sisi ni wazuri kuliko hawa, kwamba katika swala 5 zilizofaradhishwa sisi tunaswali angalau swala 2 au 3. Hazur anasema tunatakiwa tukumbuke wale wanamsahau Mwenyezi Mungu hatimaye watapata adhabu. Kwa hiyo nyinyi msifuate nyayo za hawa watu wa dunia. Ikiwa nyinyi mnataka kusalimika katika adhabu ya Mwenyezi Mungu na mnataka kuokoa vizazi vyenu, basi nyinyi msizingatie hali yao ya kidhahiri ya hawa watu, bali nyinyi mfuate yale mafundisho yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu baada ya kumwamini yeye ametuamuru kwamba tuswali swala. Basi kila mwanajumuiya awe mwanamume au mwanamke anatakiwa alinde swala zake, na hasusan wanaume wanatakiwa wafanye juhudi sana ya kusali swala kwa jamaa. Katika zama hizi Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam ametukumbusha kuhusu umuhimu wa swala na namna gani tunaweza kuswala, na vile vile ameeleza kuhusu falsafa ya swala. Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila zake alitujalia kama tulimpokea Sayyidina alayhi salatu wassalam, lakini licha ya kuwa na hali hii kwamba tumempokea Sayyidina alayhi salatu wassalam, ikiwa sisi hatufuati amri ya msingi na tutaswali sala 2 au 3 tu na tutaona na tutatosheka na hali hii kama wasikuwa na jumuiya wanafanya, basi katika hali haina faida ya baya tuliyofanya. Azur anasema kwamba kuhusu sala Sayyidina alayhi salatu wasalam alitaka kutuona katika kiwango gani na kwa njia gani alitufundisha kuhusu hii. Nataka kusoma baadhi ya maandiko ya Sayyidina alayhi salatu wasalam. Mwaminio kwa kusema la ilaha illa Allah anatangaza yeye anamwamini umoja wa Mwenyezi Mungu. Na umoja wa Mungu ni nini? Kuhusu hii Sayyidina alayhi salatu wasalam anasema, basi kumbukeni vizuri, kufanya ibada ya Mungu mingine ni kumwacha Mwenyezi Mungu. Amesema swala na umoja, kwa sababu umoja unapatikana kwa sababu ya kusali swala. Mtu amekiri kwa mdomo wake kwamba yeye anamwamini Mwenyezi Mungu, lakini kuthibitisha kwamba yeye anamwamini Mwenyezi Mungu ni swala. Amesema ikiwa swala inakuwa nzuri, swala haileti baraka wakati mtu haswali kwa moyo wake wote, wala haswali kwa unyenyekevu sana. Amesema sikilizeni
kwayo udhuuni astajib lakum, yani muniite nitajibu maombi yenu. तजर्रो और खुशू में kwa ajili ya hii inatakiwa roho mnyenyekevu inatakiwa. ikiwa katika unyenyekevu roho takatifu haipatikani, basi haitaleta faida, bali itakuwa sawa sawa na maneno ya ndege. तो जैसे कि inatakiwa katika swala roho halisi ipatikane, unyenyekevu upatikane. ikiwa hali hii ipatikani, basi swala pia haiwezi kuleta faida. hazur anasema kama nimeshawahi kueleza kwamba katika dua ikiwa unyenyekevu unapatikana, katika hali hii Mungu anapokea maombi. kisha Sayyidina alayhi salatu wasalam alieleza kwamba hali mbalimbali ya sala kama ni kiam na rukuu na sijda, hali hizi zote और इन हालतों की वजह से inaonyesha hali yetu ya dhikika. yani mtu kama amekosa utulivu, baadhi wakati anasimama, baadhi wakati anakaa, kwa sababu ya hali hizi zote ambayo ni hali ya kidhahiri ya kiistirari. kwa sababu ya hii moyoni pia inatakiwa unyenyekevu upatikane na mtu apate ladha. फिर अबूदियत के मुकाम hali hii itakapopatikana, basi katika sajda na katika rukuu, katika qiyam, mtu atahisi ladha na raha. जलाकर ख़त्म करने गुनाहों को जलाकर ख़त्म करने वाली नमाज की वजाहत फरमाते हुए आप फरमाते हैं कि इंसान की रूह जब तमा नेस्ती हो जाती है kisha kwa kueleza swala ambayo inafuta dhambi zote, Sayyidina Alayhi Salatu Wasallam anasema तो वो खुदा की तरफ एक चश्मे की तरफ बहती है। आजिज़ी पैदा होगी roho की तरफ बहेगी और मासवा roho ya mwanadamu से इनकिता inapokuwa mnyenyekevu, basi katika hali hii inamwendea Mwenyezi Mungu kama chemchem inatiririka, na yeye anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. na katika hali hii mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanapatikana juu ya moyo wake. Hazur anasema mtu kwa kufanya juhudi na kuomba fadhila za Mwenyezi Mungu, कि ये मोहब्बत इंसान na yeye anakata uhusiano wake na vitu vyote. katika hali hii आपने फरमाया कि mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanapatikana. wakati mapenzi haya ya Mungu yanapopatikana, katika बस बजाय hali hii amesema dhambi zote zinaunguzwa, zinafutwa, हमें मजा नहीं देती, na ladha na raha inapatikana katika swala. ताल्लुक को पैदा करने की कोशिश करनी चाहिए। badala ya kuleta malalamiko kwamba swala zetu hazileti ladha, टकरे मार रहे हैं sisi tunatakiwa tufanye juhudi ya kujenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu kwanza. फिर नमाज में नूर और लज़्ज़त tuchunguze hali zetu kwamba sisi tunaswali swala haraka haraka au tunaswali swala kwa haki zake. बड़ी ज़रूरी चीज़ है ताकि kisha kwa ajili ya kupata ladha katika swala anasema एक ऐसी आदत बन जाए जो पक्की हो जाए। kusali sala tano ni muhimu sana, रुजू इल्लल्लाह का ख्याल हो, ili iwe kama ni maumbile ya mwanadamu, yani mtu ajizoee वक्त आ जाता है tabia hii ya kusali swala, na yeye awe na tabia ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, ऐसा वक्त आ जाता है na kila wakati awe na wazo hili kwamba atarudi kwa Mungu. इंसान mambo haya yatakapopatikana, mtu atazoea tabia hii, basi polepole itakuja hali ya aina hii kwamba से कट जाता है mtu anakuwa warithi wa ladha halisi. और फिर नमाजों में वो लज़्ज़त और सुरूर आना शुरू हो kisha katika hali hii anakata mahusiano yake na dunia na anajenga mahusiano yake na Mwenyezi Mungu. katika hali hii anaanza kusikia ladha na raha katika swala zake. kwa hiyo kwanza kabisa mtu anatakiwa ajizoee tabia ya swala, aanze kusali swala tano, hata kama yeye anaona faida ya swala au kwa kidhahiri haoni faida yake, lakini lazima aswali swala tano, उसी से मांगना है। na yeye aswali swala kwa nia hii kwamba nitamwelekea Mwenyezi Mungu wakati wa kila shida. mimi nitamwomba Mwenyezi Mungu na
nitamwelekea yeye. Ikiwa mtu anaendelea kufanya hivi bila kukosa, hatimaye atapata hali kwamba atatimiza haki za swala, na vile vile ataanza kusikia ladha na raha katika swala zake. Azuri anasema baadhi wakati napouliza wananijibu kwamba hawapati ladha, lakini katika hali hawatapata majibu kwamba mimi nafanya juhudi, lakini baadhi wakati swala inakosekana. Sayyidina alayhi salam alisema uvivu unapatikana wakati mtu hazingatii umuhimu wa swala na anaona kwamba miungu mingine ni bora zaidi. Ikiwa mtu anayakini kamili juu ya Mwenyezi Mungu, basi yeye hawezi kuwa mvivu katika swala. Katika hali hii Hazur anasema hali ya dunia inayopatikana kwa ajili ya kuokoa athari yake ya mbaya na kwa ajili ya kuokoa vizazi vyetu, sisi tunalazimika kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa imani halisi, na njia nzuri ya kumwelekea na kuinama mbele ya Mwenyezi Mungu ametuambia Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na Sayyidina alayhi salatu wasalam katika dhama hizi ametuambia kwamba sisi tuzingatie sala zetu zote tano. Sayyidina alayhi salatu wasalam anasema kumbukeni kwa kujiunga na jumuiya hii ninyi msiwe na lengo la kupata dunia, bali muwe lengo la kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu dunia hii ni ya muda. Dunia hii itapita kwa njia yoyote. Sayyidina alayhi salatu wasalam amesema katika lugha ya Kiajemi, maana yake ni hii kwamba usiku uwe baridi au kali au joto, usiku unapita, yani hali iwe nzuri au mbaya, hali wakati inapita. Amesema msitegemee malengo ya dunia, msichanganye malengo tamaa ya dunia na dini, kwa sababu dunia itakwisha, lakini dini na thamari yake itabaki, matunda yake itabaki. Umri wa dunia ni ndogo sana. Mnaona kila wakati na kila mahali watu maelfu na maelfu wanakufa, na maradhi mbalimbali inaenea duniani kwa sababu hii watu wanakufa. Baadhi wakati tauni enea watu wanakufa, na hakuna yote anayejua kwamba ataishi mpaka lini. Ikiwa sisi hatujui kuhusu kifo kitapatikana lini katika hali hii, na hatuwezi kughafilika kuhusu Mwenyezi Mungu, basi mufikirie kuhusu akhira. Yule atakayefikiria kuhusu akhira, Mungu atamrehemu duniani. Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba muamini anapokuwa muamini kwa sifa zake, basi Mungu anaweka tofauti baina yake na baina ya yule ambaye si muamini. Kwa hiyo kwanza muwe muamini, na hii inaweza kutokea kwamba nyinyi pamoja na bayat, yani msichanganye mambo ya dunia pamoja na bayat yenu. Musali swala tano na muendelee kufanya tauba na istighfar, na vile vile mulinde haki za wanadamu na msimuudhi mtu yeyote, na mupate maendeleo katika ucha Mungu. Katika hali hii Mungu ataleta fadhila zake. Muwasihi kina mama pia kwa nyumbani, wao pia waswali swala, na muwazuie wasifanye ghibat. Sisi kazi yetu ni kutoa nasaha, na kufuata kutokufaha ni kazi yenu. Hazur nasema ikiwa tunasihi wanawake au wengine katika hali, sisi kwanza tunatakiwa tuonyeshe mfano mzuri wa ucha Mungu. Kisha amesema mufanye dua katika swala zenu tano. Mnaruhusiwa kufanya dua katika lugha yenu pia. Ladha haipatikani wakati katika swala ikiwa mtu haswali kwa unyenyekevu wote, na hali hii haipatikani mpaka unyenyekevu wa hali ya juu upatikane. Na unyenyekevu ni hii kwamba mtu aelewe anayosema. Kwa hivyo ikiwa mnafanya maombi katika lugha yenu, mnaweza kupata unyenyekevu sana, lakini mradi wake si kwamba muanze kusali swala katika lugha yenu, bali mradi wangu ni hii kwamba pamoja na maombi yaliyofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya maombi haya mnatakiwa mfanye maombi katika lugha yenu pia, kwa sababu mnalazimika kusoma swala katika lugha ya Kiarabu kwa sababu baraka inapatikana. Basi mfanye maombi kwamba swala iwakoe katika maafa ya dunia na mwisho uwe mwema, na kazi zenu zote ziwe sawa na ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Mfanye maombi kwa ajili ya
wake zenu na watoto wenu, muwe watu wema na muipukane na maua ya kila maua ya kila aina. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kulinda swala zetu zote. Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kusali swala bila kukosa. Mwenyezi Mungu atujalie tusali swala kwa ajili ya ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Katika swala zetu ladha na raha ipatikane. Tusiweze kuonyesha uvivu katika swala zetu, na tuweze kuelewa uhakika wa jambo hili kwamba maafa yanayopatikana duniani siku hizi, tunaweza kuokoka katika maafa haya yote wakati tutakapotimiza haki ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanya hivi. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.